wale muko bado na tachwizi modo dali agaruruka nidaki muera ule agwathire agarurukire na ni mimi nilimwekea mafuta na Waruinge kulia machozi ni kama kuota mimi sikufunga macho ni maidhori ya raumia unajua unashaka machozi anatoa nikamwangalia tena kulera kiugagai kweli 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 sasa tukamwekelea hata tulikaa sana dakika nyingi tukimuombea maana machozi ya mtu kama huyu nikosema ameenda safari ya kilometers ambaye haionekani na macho lakini analia Waruinge ni mtu wa kulira na agitini unafaka kweli huyu si mtu wa kulia ati unamkata sasa nilipoona machozi yake imetoka imekuja mpaka imeingia mdomo nikajua hii mtu ni kulia analia sio pilipili amesikia aja sikia kitungu jamani kulia analia na kutoka siku hiyo roho ya Mungu ikakuja juu yake nimepelekana na yeye safari hiyo kumutoa kule alikuwa mbeleni awe kuhani pande hii na asisahau history maana history hawezi kuipangusa na raba alafu akumbuke marafiki wake wale aliwacha kule awalete tumeenda kwa safari nimeenda mpaka kwake nyumbani ninajua watu wao najua mama yake najua ndugu zake nikajua kila kitu ambaye inapasa ujue mtu wa Mungu na ningependa kuhakikishia wale sasa ambaye huyu ni mshugaji wenu you are following the right man huyu mtu ni mzuri Bwana Yesu asifiwe na huyu mtu aliwekwa mafuta na Mungu kwanza mimi nilikuja kudhibitisha na kishupa cha mafuta ya kwamba akona mafuta na ni ajabu ya kwamba kuna watu walikuwa wanasema msimwekee mafuta huyo huyo ni shetani mwenyewe lakini Mungu alikuwa ameongea na Mungu akikwambia uweke mtu mafuta ukatae atatafuta mtu mwingine akuweka mafuta mimi nikamweka mafuta na mpaka leo si jaligret dile dali la damu itirie mafuta niki Bwana asifiwe na mundu ni mwega ale amomukuhiririe ri ni mwe ngoro ya mundu uyu uyu ni mundu mwega ni mundu wa thayu ni mundu wa ikeno hallelujah na tena ni mundu mugima uyu dagi kuhura ndimwiraga andu ana ni marare he thina kanjira olera acio tuguthitwarie na utathuri tukire tu this is the man gaya kurathimi na ene e, adoiga na mare ho ngimuitiriria maguta wagape mulikuwa hapo ne go guitiriria tugitu nini tondu riu ri no no adu eri maramenya ona mo marariguo neguo kwea when no ngigithie internet the no kiona ke itiririo maguta kuria kiria nyamo ine cia mohoro yeah unaweza kuona lakini kwa sababu ya Thomas walia hapa bwana sifue Thomas tutamweka mafuta kidogo ndio uweze kujua ya kwamba kweli aliwekwa nini ikale hau the na hiyo mambo ni mazuri bwana asifiwe mimi ningetaka ku confess kama ni mimi mwenyewe Waruinge angenikujia aniambie nimweke mafuta ningependa niwaambie singekubali niejetekele sasa niliambiwa kutoka binguni na kwa hivyo nili walk along with him na nikamwambia bingu ikikubali sitaki kupigana na serikali ya mbinguni hata sikuuliza Mungu niki ule muducho dramenye ule hana ndio lilie tone ngai walilie na netwai withanirie nake anake ya Kenya gutire hinde makoragwo ringi ni thirikari na mishinga niguo twai withanirie na waiguithani nguo noguo weho hatutakubali tena vijana wauawe kwa sababu ya vile kulienda tutaongea na vijana mfululizo tutaongea na wao ya kwamba hakuna mwingine atapigwa risasi ati kwa sababu yako na maneno na nie ni dadhiria nginya kuri andu athirikali tugoikarathe na tukeigua na matige kuragwo ringi na leo kuguo Waruinge uko na hiyo mandate hii vijana mimi siwezi kuongea na wao kama wewe uongee na wao kabisa mpaka wawe pande yako Bwana Yesu asifiwe